Waalaikum wa barakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa leo pia kuendelea na masomo yetu na madarasa yetu, tunaendelea kujifunza kupitia ukurasa huu wa Dr. SHARiFU. Leo mbele yetu nimewaletea udi kama unavyoona, nimeleta na mafuta, nimeleta miski, nimeleta mafuta mzeituni, nimeleta mafuta ya kitunguu saumu, nimeleta na hapo mbele yetu unaona hiyo ni kinga hiyo. Lakini kinga hii nimetengeneza mimi. Kama mimi. Lakini ina matumizi mengi, ina mambo mengi kweli kweli. Leo nataka nikufundishe namna gani ya kutumia udi katika kazi au katika biashara, katika mambo yako yaende vizuri au shughuli zako ziende sawa sawa. Najua watu wengi mnajua udi, lakini hamjui matumizi yake na hamjui kazi yake. Mnajua ni kuchoma tu basi harufu ikatoka ndani au harufu ikawa inatoka. Basi mimi nataka nikupe faida ya kwanza ya udi. Udi una matumizi mengi katika masuala ya tiba. Udi una masuala mengi katika masuala ya kuondosha nuksi. Udi una masuala mengi katika masuala ya bahati. Udi una mambo mengi, japokuwa hamjui ni udi gani mzuri. Kuna udi haina nyingi, kuna shiva, kuna udi wa budha, kuna udi mwingi, kuna udi wa metron mil, kuna udi wa aina nyingi sana. Lakini katika udi nataka niwape faida kwamba udi unafanya nini, udi unatumika nini. Kama udi mzuri katika masuala ya bahati, masuala ya baraka, masuala ya kuondosha mikosi, basi tumia udi mweusi. Udi mweusi ni udi mzuri sana katika masuala ya tiba, ni udi mzuri sana katika kuondosha mikosi. Wewe unaweza ukaenda kama una mikosi na kusumbua, shughuli zako haziende vizuri, basi wewe ukatumia udi mweusi. Udi mweusi huu kama unavyoangalia, kinachokufanya unatoa magamba yake vizuri, magamba yote kwa ujumla, kisha bandua vizuri magamba yako hayo. Kinachotakiwa kufuata, basi utachukua udi wako huo, utaweka katika maji, utatafuta sufuria, utaweka katika maji vizuri kidogo kidogo, alafu utatafuta mti mmoja unaitwa mwosha fedha. Utapata mti unaitwa mwosha fedha, utachanganya pamoja vizuri, utatafuta na mafuta ya mzeituni utaweka kidogo tu, alafu utatafuta na mwosha fedha kama nilivyokueleza, basi na mafuta na maziwa fresh kidogo utaweka kikombe kimoja humo. Basi utachanganya vitu hivyo pamoja, basi utajivusha yule mtu mwenye mikosi asubuhi na jioni. Lakini katika maji unatumia maji hayo yasiwe maji yaliyolala. Ukitumia maji yaliyolala, masuala yako lazima yatalala tu, shughuli zako haziendi. Maji ya kulala yana uliochota muda huo yana matumizi yake. Na kuna maji mto, kuna bahari. Sasa katika maji nguvu tofauti. Kuna nguvu ya maji ya bahari yanatumika katika masuala, tumika katika masuala ya kusafishia nyota, tumika katika masuala ya kuondosha nuksi, yanatumika katika masuala ya kuzindika mji, yanatumika katika masuala ya kuondosha majini katika mwili, yanatumika katika masuala mbalimbali. Na maji katika maji ya mto yanatumika katika masuala ya kuondosha nuksi, kuondosha mikosi, pia kuiza katika maji ya kinga, pia yanatumika katika masuala hayo. Pia na katika maji ya kisima yana matumizi mengi. Kama unavyoangalia haya maji unayoyaona yako hapa, yamefungwa. Maji madogo yako katika chupa hiyo unayoiona, hao ni maji mazito, ni maji mazito sana. Kwa sababu yaite maji mazito, ni maji ambayo yametoka katika chembe au vile visima vya utawala vya kikoloni. Wale watu walikuwa wanatawala katika ukoloni, basi maji haya huwa kisimechi, vingine viko Tanzania na vingine viko sehemu mbalimbali, huwa haviwezi vikakauka maji. Hichi ni kisima, maji ambao kisima chake hakiwezi kakauka hata siku moja, na masuala yako yawezi akakwama hata siku moja. Kutumia maji haya kwa utaalamu maalum, basi mambo yako hayawezi akakwama kulingana na utaratibu ambao utakuwa nimekufundisha hapa. Basi niendelee na udi yako. Hii udi ichukue vizuri, changanya, oga asubuhi na jioni. Unaweza ukaoga katika maji ya maziwa, pia ukaoga, ukajivusha, ukamaliza ukaioga. Pia unaweza kuwa unatumia kujivusha, na pia unaweza ukaitumia katika masuala ya biashara. Biashara watu wengi wanachoma udi madukani, lakini hawajui kwamba inafanya nini. Hii inatumia katika masuala, unachukua dawa ya vizuri na asali unachanganya na udi yako unachoma. Inaita wateja, na ukichanganya
na ubani maka, basi ina nguvu za kuita wateja. Ukachanganya na fedha vizuri, lakini pia ukachanganya mafuta ya mzeituni kidogo, basi kama katika biashara yako itaenda vizuri. Lakini pia katika biashara unavyochoma unapata wateja, basi inatakiwa uweke kinga, sio unatengeneza tu kuita watu alafu kizuizi hujaweka. Utakapokuwa unachoma lakini watu kuja bila kuweka ni sawa sawa na bure, bado utaendelea kupigwa tu vita. Lazima ukinge kwanza, alafu ndio utengeneze kitu cha kuita mtu. Unavinga, alafu ndio unafanya sasa utaalamu wa kuita kama ni wateja, kama ni nini, sasa ndio watakuja vizuri. Lakini kama unaita alafu hujakinga, basi ujue lazima utapigwa tu, hawatakuja kwa sababu wataleta madao mabaya na watakuzuia kazi yako isiende vizuri. Leo nimekufundisha somo hili na maji na mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni unaweza ukatumia katika masuala mbalimbali. Ukatumika katika masuala ya kumbuka, kama wale watoto hawakumbuki, basi chukua mafuta ya mzeituni wanapaka utosini, basi kila siku asubuhi na jioni, basi mtoto huyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kupata kumbukumbu. Pia chukua kidogo unalamba asubuhi na jioni, basi inaondosha ubaya, pia yanaondosha nuksi. Ukiwa unachanganya na baadhi ya dawa kama nilivyotajia, basi mwili wako unakuwa sawa sawa. Pia nikikueleza dawa moja ukachanganya ukawa unatumia kujipaka, na watu na utaheshimika sana unakopita. Hao ni mafuta ya mzeituni ambayo yana masuala mengi, yana kazi nyingi. Basi leo nimekufundisha somo dogo, pia kamfundisha mwenzako. Na pia ukiwa na tatizo tunaweza tukawasiliana katika namba zangu zile za simu, au ukaingia WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 255 745 382890 0745 382890. Hizo ndio namba zangu za WhatsApp. Pia imo unaweza ukanipata, na pia unaweza ukaendelea kusubscribe, pia ukaendelea masomo mengi na ufundisheni kila siku, na ukajifunza mambo mengi na vitu vingi kupitia ukurasa huu wa Dr. SHARiFU. Unaweza ukajifunza vitu vingi.